mbele zawe. Njia mbili mbele zako. Njia mbili mbele yawe. Acha twende kwanza katika hekima ya Salomo. Leka tukiende mbele ya Salomo. Hii ni hekima ya Salomo. Ubunu mbele ya Salomo. Baba huyu ama mfalme huyu Mungu alimpatia hekima ya maajabu. Huyu mpapa aliwe mwami imani yangu haubenge mkitangaza. Salomo alikuwa mfalme katika nchi ya Israeli. Salomo alikuwa ni mdudu cha Israeli. Hapo ilikuwa Israeli ikingali nchi moja kabla ya kugawanyika mara pili. Ah, Israeli yaani kimwe kitaragamwa kabili. Mungu alimpatia hekima. Imani muhugenge. Na maandishi yake yote mingi ilikuwa ya hekima. Mizani kofiwe ama jamani weri ugenge. Na yeye alipata neema kubwa. Hama nao ya kili umunu utangaje. Ya kukusanyisha ta kitabu hiki na maandishi hiki kuiweka yote mahali pamoja. Kukia mwahuze kila kitabu chani mizani tuwe na wishie hamwe. Yote hiyo ni kwa hekima yake. Yote yari mugenge ugiwe. Lakini maisha yake ilikuwa matatizo. Maisha uzima mbiwe, dhali mbawe chane. Maandiko yasema ya kwamba. Isa adikomiyamu lako. Mfalme huyu alikuwa na utajiri ya maajabu. Huyu mwami, ya kitu utunzi mingi tangaza. Mfalme huyu alikuwa na wanawake wengi. Huyu mwami, ya na kusabagore menshi. Esu mocha. Ya na kusabagore kihu. Ndiyo kubwa ambaye anaweza kuenza wanawake elfu moja. Sisi kwa.